Ah, vijana wamenizoea. Sikia harufu. Harufu mbaya kwa nuka mkojo. Na mimi na wajukuu. Magonjwa ya kupata wajukuu wangu na sijui kolera. Je, wapeone. Mimi nimekasirika sana. Mwenye sezi keti hapa inje na gazeti kwa nuka mkojo tu hapa ni sina amani. Mwoli, nimetoka bonde. Mwolo, nimetoka bonde. Mwoli, nimetoka bonde. Oh! Ndiyo hapa, kipatikana. Japojo hapa nini. Uwe, wazuri? Nambie mwona. Nini mbuna cheka? Kwambie, wazuri, kwambie. Nambie. Uja baba na litutola kinyanya bani, kinyanya kichoka baba. Mbona ndio na vinyanya bana mwanangu? Nini bro? Kuna mademu wengi. Na shangazi. Lakini pia acha kumbacha, mwanzo kukasha kuona na nini demoko mbovu sana. Demoko mbovu. Ushona chombo wewe. Chombo baba. Walai amtotaka kutembea mzuri. Tena. Oh wewe. Demo hakuna kitu. Ushamwona mtoto wewe anakuambia? Hakuna kitu, demo wake si ni ule. Ni ule demo wake ule mbovu mbovu. Ula kule mbele. Kama nani kama mjana. Demo mbona naye hapa wazee. Demo zibo. Ura. Mpaka mimi ndugu yangu. Asikiza basi nikwambie. Unaona jamaa? Yauza mayai. Nini yauza mayai? Kuna mayai huwa tujui watu wapi. Kila siku leo ataga yeye ujamaa. Huyu ataga mayai ujamaa. Kuna mmoja hapa anaonekana uza hiyo za kaimani. Utate. Utate. Sikia huyo. Huyu jamaa bana yauza mayai. Lakini mayai yenu huyo ataga. Ah. Alafu huyu binadamu anataga mayai tena. Bana demo bofu. Masudi bana lakini hujafanya poa Masudi bana. Mbona lakini sija kuchora demo yako ni mbovu kweli. Demo yako ni mbovu. Ni mbovu. Demo ni mbovu lakini umeonaje wewe mwenyewe? Wasio kujua ni mbovu naona mpaka sikia mikojo sasa. Habda si mkojo mwanzo ni mazofu yangu sasa kasi mkojo. Mpaka unikopi tu wewe kwa sababu. Salala. Nini hivi vijana? Amna macho mkaona hapo kumeandikwa nini? Umeandikwa usikojoe hapa. Kwani sisi tukojoe hapa? Hatujakojoa huku sisi. Kwani mkojoe wapi? Chini sisi. Tumekojoa chini sisi. Amara mzee, nini mzee? Wewe unajua mna kiburi sana nyinyi vijana wa sikuizi. Sio kiburi, wewe mzee, wewe kama umechoka na Mombasa ndaza zako buni bara huko, kashibara huko. Nyinyi ndio wale wa chai, mtachomwa kule kifu mwachomwa. Ndio bana zetu bana. Na hakuna kitu. Ni vijana hii. Hakuna kitu nini? Hatuogopi. Hatuogopi kitu. Eh. Mgali yeye vipi? Tenda baro kaishi huko. Unyinyi wa chai mtoa kile mapanga nini? Utanijua? Hakuna. Hakuna lolote. Utanijua naambia. Hakuna. Nimesikia uwepo wako. Najua uko hapa. Jitokeze. Thank you.
nimefunga mimi. Obe. Ai. Wewe ushtuka nini? Wewe ushtuka nini? Lakini sina masudi. Pia mimi sina mwanangu. Una nini wewe? Sina masudi. Hakuna kitu hapa. Ama ni ule mzee? Ah, ule mzee siku. Tuende. Tulia, ndio yangu wewe. Tulia hapo na. Yangu wewe. Kwa nini kama hii wewe?